madrasa hii ndani ya siku mbili tatu tuliamua kuweka maturubai mnavona matambara haya. Lakini Allah ameleta nusra. Kuna mtu amekuja na matofali. Idadi ya matofali ilikuwa ngapi? 100. Kuna mtu amekuja na matofali 100. Kwa hiyo limefanyika tena maumzi magumu leo. Fundi mmoja, vibarua watatu. Miongoni mwa vibarua hao Babu Ali. Mnamuona kapiga lemba la kishiri. Huyo hapo. Kuna Dennis hapa. Dennis hapa ayanywa maji. Kuna Vicent. Fundi hapa, waitwa nani? Vicent. Mnamuona Vicent hapa? Na fundi Snowball mnamuona. Dennis, Vicent sio Waislamu lakini wamekuja kufanya juhudi za madrasa. Iweje sisi Waislamu ambalo jambo latuhusu sana kuliko mtu mwingine tusilifanye hivi. Fikirieni wazee wa watoto. Madrasa ni madrasa yenu kwa manufaa ya jamii, lakini manufaa yanaanza kwanza nyumbani kwako. Shukran sana.